Mamilioni ya pesa imeteketea hii leo katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha. Kisa hiki ambacho kimetendeka katika kituo cha kibiashara cha Hell's Gate kinasemekana kuwaathiri wengi wa waliokuwa wafanyikazi wa shamba la maua, huku zaidi ya watoto 40 wa kituo hicho cha watoto wa yatima cha Shalom wakinusurika kifo baada ya wananchi kufanikisha juhudi za kuokoa. Wakazi wa kituo cha biashara cha Hell's Gate leo wameamkia hasara kubwa ya kuteketea kwa mali yao ya thamani ya mamilioni ya pesa iliyoteketezwa na moto unaosemekana ulianzia kwa nyumba moja jirani kisha kutambaa na kuteketeza biashara zao pamoja na nyumba zao. Sijajua chanzo ya hiyo moto. Juu ilianzia kwa nyumba yangu lakini sijajua kianzilishi ni nini. Nimechomekewa na salon, nimechomekewa na bedroom yangu, nyumba ya watoto. Hatuna chochote, tumebaki wenye tuko tu. Hata sufuria, hata nini sina. Nimebaki hivyo. Katika kisa hiki cha kusikitisha, watoto zaidi ya 40 wa kituo cha watoto yatima cha Shalom wamenusurika kifo baada ya wananchi kufanikisha juhudi za kuokoa. Huku miliki wa kituo hicho Margaret Nyokabi akibainisha kuwa kwa sasa wamebaki bila mahali pa kuita nyumbani. Ninamshukuru Mungu. Ni kwa sababu watoto wote wa children home wako hai, hata wadogo, na vitu zetu zimeokorewa. Siko pale maguo nini, hata igawa kuna vitu zimeporwa, chakula ndio imeporwa. Lakini tunamshukuru Mungu ni kwa sababu chakula ni watu huleta na Mungu atagusa watu na wataweza kutuletea na watoto wapate chakula. Miongoni mwa walioathiriwa zaidi ni wafanyakazi katika shamba la maua na ambao hapo awali walikuwa wamepoteza kazi zao na kwa sasa walikuwa kwenye biashara. Hapa ninakuwa na duka na store ninaweka kila kitu. Na hakuna kitu nimeokoa. Chumoto ilitoka kwa jirani, nikaambiwa ati moto. Sasa wakati nilitoka kurudi, hakuna kitu niliokoa. Watu nikashikwa huko nje, hakuna kitu niliokoa. Hakuna kitu niliokoa. Kila kitu imechomeka. Hakuna kitu nimeokoa. Kila kitu imeenda. Around 150, cause tulikuwa hapa na safari. Pesa nilikuwa nimepanga hapo. Ndiyo nilikuwa singine nilikuwa na nini sa stock. Chistoko yote ilikuwa menini. Saa pesa yote mechomemenda. Aidha mwakilishi wadi All Career Peter Palanga amewaahidi usaidizi wa karibu wa serikali ya kaunti wa mali na ushauri wa kukubaliana na janga hili. Hawa watu wetu ambao wameadhirika, vitu zao simechomeka, manguo na wala mnini. Naomba kwamba madam tuwe na mpangilio ya kuona kwamba vile tunaweza rejesha hawa watu katika maisha yao ya kufanya biashara tena, angalau wakuwe na tumaini kuishi. Kwa sababu ninahofia kwamba maisha haya, kwamba walipoteza kazi na tena wapoteza vitu za dhamana kama hivi, tuna uwezekano kwamba tunapoteza watu watakufa kwa ajili ya stress ya hii mambo. Afisa mkuu wa kukabiliana na majanga kaunti ya Nakuru Joyce Sese amewaahidi waathiriwa kuwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti watahakikisha kuwa hakuna anayelala njaa na anayekosa mahali pa kulala. Nimekuwa hapa tukizima moto ikimalizika na nimeona uharibifu ambao umekuwa hapa. Nimesikia malalamiko, watu wamepotezewa na biashara zao, watu wamepotezewa na manguo na vitu mingi nimeona zimepotea bazo. Nimesikia ambayo mheshimiwa wenu amesema wengi walikuwa wale walikuwa wamepoteza kazi lakini kufanya biashara hapa. Najua sasa kuna watu wengi hawana mahali ya kulala. Kwa hivyo mimi Kenya nataka kuhakikishia ni ya kwamba nimekuja kusimama hapa kuhakikishia hakuna mtu atalala nje leo. Wairimu Kimani, Look Up TV.